picha mkono soft. Choto wa mzee wa Kongo. Softy record. Creighton on the beat. Ndo sisi upencho kurobo. Ndo siye upencho kurobo. Ndo sisi upencho kurobo. Ndo siye upencho kurobo. Hili ni kundi lenye mafanikio kwa watu kibao. Ninatoa maendeleo na mambo kibao. Hili ni kundi lenye mafanikio kwa watu kibao. Ninatoa maendeleo na mambo kibao. Kwanza linahamasisha michango kila mwisho wa mwezi 15,000. Tena hili kundi lina mfano linavyotoa maendeleo. Iyo shilingi 10,000 kwa ajili ya kikoba itulinde, na iyo shilingi 5,000 kwa ajili ya dharura itongoze mimi na wewe. Ndo sisi upencho kurobo. Ndo siye upencho kurobo. Nina say ndo sisi upencho kurobo. Ndo siye upencho kurobo. Family upendo group. Mwenye kiti mzee wa Kongo, Mama Lima Mfuma. Mwenye kiti Mama Asha. Mjomba Mama Chamhingo. Katibu Slay. Mzee wa majukumu Mustafa Mkono. Faza Nuru Mkono. Asambamba na Juti Kongo. Hamudi Shalo. Apoti Hassan. Hampea inapoti HK. Asema nini? Hausione sija kutaja ukachukia. Watu mpo hengi sana. Familia upencho kurobo. Basi tunacheza, tunaruka. Oh my god, it's great. Oh, familia upencho kurobo. Tunaserebuka. Isho boy hama boy. Flow yo mchuga gengye.